Nataka niwapatie kisa ya moja katika mtoto wa mayatima ambaye wako katika mtaa wetu. Kuna katika wahisani alinitumia pesa akaniambia ninunulie hao watoto mayatima wale wako katika madrasa yetu zawadi kidogo, yani labda kabla baada ya Eid napata zawadi kidogo na nini. Sasa akaniomba kwamba katika wale wanafunzi wa tahfidhi wa madrasa wanunulie at least zawadi kidogo, na waulize wao wenyewe, ni bora zaidi ukiwauliza wao wenyewe wanapenda kununuliwa kitu gani. Hata hawa watoto wote individually, kila mmoja anamuuliza wanapenda kubaiwa nini. Kila mmoja alikuwa ananiambia anataka hii, wengine wanasema kitu ambaye ni kubwa, anaambia kitu kingine. So at least I'm trying to kupata kitu ambaye inaendana na budget ya ile pesa nimetumia. So kila mmoja akasema kitu yake, na alhamdulillah kwa pamoja tukazunguka na wao kwa maduka na nini na nini, na tukawanunulia vitu zao. Kila mmoja tukamnunulia mwenye jezi, mwenye saa, mwenye jilbabu, mwenye nini. So kuna huu msichana mmoja ambaye alinifurahisha sana, hata sikutarajia yeye anaweza kuzungumza hivi. Wakati namuuliza anataka kununuliwa nini, aliniambia ustadhi, naweza sema ile kitu babangu alinipromise kabla afariki. Kaambia ni nini? Anaambia babangu aliniahidi kununulia laptop kabla ya kufariki. Mimi kidogo nikaangalia ile budget niliopewa na laptop, kidogo ni ghali. Ile pesa nimetumia less than that, na ni watu wengi kidogo. Kwa hiyo nikaambia sema kitu nyingine. Kanaambia ningependa kama ikiwezekana mtu aweze kumfungulia mama yangu biashara. So kwa ile budget nilikuwa naye haigiweza kutosha hata kumfungulia mama yake biashara. Nikamuuliza kitu kingine, kanaambia kitu kingine. Kwa kile alichokisema ndio cha tatu, ndio ilikuwa kidogo iko ndani ya budget. Lillahi alhamd. Na baada ya kumnunulia hii zawadi, nikamwambia kwamba nenda kumwambia mamako, muulize angependa kufanya biashara gani. Kwa hiyo nataka mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, mwenye ataweza kununua laptop fa biha wa ni'ma, Allah atamlipa na wallahi atakuwa ameleta furaha katika uso wa msichana huyu yatima. Lakini nataka mimi na wewe tuungane katika kumfungulia mama yake biashara. Kwa shilingi yako, kwa 500 yako, kwa 1000 yako, kwa 5000 yako, tuitoe ili tuweze kumfungulia mama yake mtoto biashara. Na mimi nimekaa nikaangalia kwa nini amesema mama yake afungulie biashara. Ni kwa sababu ameona struggle na mama yake anapitia, ikawa inamhuzunisha. So kwa akili yake vitu kama hizi ziko kwa akili yake haraka haraka. Akiulizwa nataka nini sasa mfungulie mamangu biashara, na kwa sababu ameona ile struggle na ile mtihani ambayo mama yake anafanyaje, mama yake anapitia. Kwa hiyo nataka mimi na wewe ndugu yangu Waislamu, kwa kidogo ulichokuwa nacho tujitolee, change tuweze kumsaidia huyo msichana wetu, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda kupata pakubwa. Khairul nas anfa'ul nas, bora ya watu ni yule ambaye anawafaidi watu. Namba zetu za simu ziko hapo, wasiliana na sisi, tutaweza kueleza biashara ambayo mamake angependa kufanya, au tunaweza kukutanisha na familia ya msichana huyu pamoja na mamake, ili wewe uweze kuchangia na kuweza kuwasaidia kwa vile utakavyoweza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuungane pamoja ili tuweze kuleta furaha na faraja kwa familia za hawa mayatima. Barakallahu fikum, assalamu alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi. Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, wepusha misukosuko na yalo na visirani.